Nilikuwa nasomea Githurai class 6. Mama alikosea 200 ya mtihani, ikabidi tu nime drop shule jokosa tu 200. Hapo ukicheza una ruzi rafi yako, unaweza pigwa risasi, si mmoja wala wawili, tumesikia wameuliwa, ni wengi. Naitwa Pinky, nimezaliwa Githurai, Nairobi. Ulianza kuishi lini hapa kwa hii bridge? Nilianza kuishi 2017, bako wa leo. Pale hadi kukinyesha, maji ingi yangi. Unalala tu vizuri, ni blanketi tu hakuna, blanketi na mattress hakuna. Rafiki yangu ndo alinileta huku, alinileta kama rafiki, tukajuana na watu. Akanifunza hizi vitu. Nishazoea, sasa nikakuwa addicted nazo. Nikazoea hizo vitu. Vitu gani? Kama msi. Msi ni nini? Mafuta ya ndege. Msi, inaitwa msi. Bangi. Na hii Chavez. Mimi kenye situmiangi tu. Bangi, hizo zingine natumianga. Na saa hii, akukuwao, ameniacha hapa. Before tuanza kulala hapo ndani, ilikuwa kitu ingine yenye hata mwenyewe ungefikiria. Mtu mmoja ndiye alipanda. Alipopanda akafunga kamba. Hata mwenyewe ndiye nikae ndiye alikuwa na akili kubwa kutuliko. Alipofunga kamba, juu hata hiyo kamba, sitasema ati sio mimi nilileta, ni mimi nilileta. Mimi mwenyewe nilileta. Kwa sababu sikupenda kwetu. Kitu kingine, pale pako watu wengi. Kitu ya kwanza umepata tuko na wasichana. Kitu ya pili umepata sasa, wasichana ni wachache kuliko vijana. Hicho, tunaita geta ne. Na ndio kwa kizungu ndio tunnel. Na ndio inatusaidia kupunguza uchafu wetu kwa mwili. Sio sisi. Sio tulipata imejengwa kama ile nyingine nyoko huko. But haiko na hiki tu juu. Kuna shimo tumekata haya. Sasa hiyo taya mtu anakanyanga. Unajisaidia. Alafu unavuka tu kama kawaida. Lakini unatumiaje na watu wanapita hapa? Unajua hapa ni sini around about. Ndio kutumia ni kutumia experience. Experience gani? Niko na experience hapa bali mimi naweza ingia ndani. Nitoe nguo na nini? Nalimaliza shughuli yangu. Kuna watu walikuja wakaturecord. Watu wa Kenya wakasikia. Jua ndo huko wametupatia hapo. Watu wa Kenya ndio wamewapea? Hiyo watu wa Kenya ndio wao safisha hapo. Sasa si ndio wao tupatia mahali pa kulala. Sasa kusikia vitu kwa news. Wakakuja na polisi. Wakapanda ngazi. Wakachukua hizo vitu zote zilikuwa huko juu. Wakachukua manguo zote, ma mattress, kila kitu wakaenda nayo. Wazingine wakachoma zile zilikuwa chini. Kikwangu kupoteza, nimepoteza mavazi. Hizi nguo nimevaa hapa hivi. Hiyo ndio nguo niko nayo mbele na nyuma. Iliniudhi sababu ingekuwa ni mtu mwenye akonaja kukufukuza pale kama hapa, hakuwafaa chukue mavazi yako. Alikuwa kurudishie mavazi yako, akuregeshe. Yeye mwenyewe kukuonesha yenyewe wewe una uwezo. Wewe mnyonge. Haufai kujiulizia. Akoona bibi nguo zako zisijua aenda kufanya nini nazo. Hiyo kitu iliniumiza. Hatukusikia vizuri. Lakini bado tutabidi tu tumezoea tu bado.
kufanywa hivyo juu shida si ya mtu mmoja peke yake. Si ya siku moja ama nini. Ni kila mtu huko ana shida. So tangwa chome na mtangaji mnalala wapi? Tulala tu hapo rounda. Tunawasha moto. Tunaweka gunia hapo tunalala. Na bado tuna survive tu vizuri. Oh, na mambo ya wafukani. Ah. Wako sawa, wanachukua tu kama masista. Na kuchunga poa. Vizuri sana. Oh, protect. Sana. Na manini aje food? Food mnatoa wapi? Wasi wanapita, wanatuachia. Ta kama ni kumi kumi, wengine wanakunyima, wengine wanakutusi. But si tunaona hakuna kenye mnafanya. Bado sisi ni binadamu kama nyinyi. Kama nyinyi. Kwa waingo tunalipa 30 bob kula ugali na supu ya nyama. Tunakula na tunashiba. Kuna mwenye sayomba kakutusi? Wanakuangalia na kuambia. Ni sayomba ndo nilikuleta hapa. Gani mapusikia nyingine isha kukasirisha labda kafiru msiamu? Rudi kwa mamako. Rudi kwa mamako. Miss Kulei. Kafilaji hiyo sio? Nye, roo yu mabati. Tabili tu mtu amezoea hiyo life. Juu hiyo life ndo hiko. Nilipo mjua Pinky alikuwa rafiki yangu kabisa. Walo, enye kitu moja. Nijua ni msichana bado anapitia mata. Anapitia challenges za life. Na upe shita kwa naituwa Saidi mlijuana lini? Saidi tumejuana na ya juzi. Tumejuana na ya kitu kama rafiki. Kama niko njana ni bea chakula. Kaa niko na mahitaji yoyote na mwambia. Kaa pad. Hizo vitu zote. Mba shule nilifika form 2. Nikaacha shule. Shule niliacha sababu ya familia. Mama alipo kosana na babangu. Hata sijui kani kukosana. Juu siwezi jua mambo kuhusu familia. Alipo kosana na mamangu. Babangu sikumuona tena. Nikiwa darasa la 8. Ndio sikuwa na babangu. Nilipo maliza darasa la 8. Ndio mamangu alipo pata mwanaume mwingine. Anaitwa Pita. Ule jamaa ni watu wenye wapendagi kuambiwa. Ni watu wenye wanapenda kukumanda. But mimi wenye sikuwa na tamaa nyingi juu sababu mimi wenye nilikuwa najua si babangu. Unaona? Kuna wakati wamenipiga wakiwa wawili. Ile wakati niliingizwa katikati ya miguu na mzee jamaa. Sasa mama nikunibitika. Sijui nilijitwist shingo. Nikazima ile kufaint. Na kitu nilipofanya nipigwe. Nikuguza vitu za ule jamaa. Kitu kama simu, unaona? Vitu kama hizo. Lakini sasa hiyo ndio ilifanya nikatoka kwetu juu sababu kwa wakati mpaka nilikuwa tupigane naye. Saidi ni mtu mzuri na kusaidia. Si boyfriend yako? Ni kama tu rafiki. Best friend. Mimi kwa nimejiprotect kivyangu. Mimi huona wasichana wadogo wamepata ball. Mimi naweza taka kukaa tu virgin mpaka nikuwe mkubwa. Mpaka shinye Mungu atanibless yenyewe. Sasa nataka kulea mtoto wangu maisha nimepitia. Naweza taka nimlee vizuri kuliko venye nimepitia. Wakikuja wananichekesha chekesha na waonyesha aje. Mimi hapana. Siuko isa yenyu. Yaani sina shughuli na nyinyi. Mimi ni kama ma brothers zangu nyinyi. Mimi ndaishi nikiwa virgin mpaka nikuwe mkubwa. Sinye Mungu atataka niolewe, ndaolewa tu. Mimi labda unitisha kitu kukula. Usinitishe pesa ati ya kwenda kunua sigara, bangi, hapana. Hiyo labda upate wengine wakitumia, utatumia. Lakini sasa tu niambie, Saidi, aende ununue bangi, bakwana. Hiyo fai. Mimi ni chakula, kasa nimekuambia kwa waingo, unapata msichana amekuambia, Saidi, mimi sijakunywa chai. Utafanya nini? Unaingia kwa mfuko, juu wewe ni mwanaume, huwezi taka kumuonesha, yenyewe unaweza unaweza kosa. Hata kuko na mbao. Muoneshe yenyewe mami. Chati na kunyima na kuoneshe yenyewe. Ile pesa niko nayo mbele na nyuma ni hiyo mbao. Mamangu yenyewe anaweza taka mamangu asaidiwe.
na sistangu sana sana ende shule. Alikuwa osi juzi Kiambu, amefanyiwa operation ya tumbo. Mamangu amegaramikia mkiridhati, lakini naweza taka watu wote wananiona wanisaidie. Nirudi shule, nisome, niliachia class 6, lakini naweza taka kusoma. Nilikuwa nasomea Githurai, class 6. Mama alikuwa sehemu ya mbili ya mtihani, ikabidi tu nimedrop shule juu ya kukosa hiyo 200. Mimi maisha yangu natamani sana na inaniumaga sana sababu sijaipata chance ya kupata mtu anaweza nisomesha. Nimezunguka buruburu, kijana ametembea Nairobi. But hapa na Loisambu ndio nimepata pahali naweza control life yangu. Juu serikali chance ni mzito, unaona? Hapo ukicheza una rozirasi yako, unaweza pigwa risasi. Sio si mmoja wala wawili, tumesikia wameuliwa ni wengi. But kama wewe mwenyewe una akili, imagine ukifuata maiti, wazazi wako wakikuja kukuchukua Nairobi na huku kuja na mzazi wako Nairobi, ajui Nairobi anakuja wapi, anakuja kuchukua maiti. Hiyo ni kitu inazoumiza wa mzazi wako. Hiyo ni kitu mimi mwenyewe ile kosibila pena ni hair design. But nimezunguka maisha ngumu, sijaiona maisha ngumu kama ile nimepitia Kenya liko Loisambu. Bala umepata, nimekueleza nimepita hadi na pita mtu, namwambia mimi hata sasa tukipatana naye kwa barabara mimi siogopi, namuonesha mimi niko na confident. Ndio nilikula, lakini ile pesa pia nilikula, sikukula nikijua ndio nilikula ni kutumia mihadarati, unaona? Nilitumia kutumia kwa binadamu wa Mwenyezi Mungu ili aweze kuona kupata manufaa ya mwili yake, unaona? Mama alikuwa saa kwa anaenda kazi. Tuko na sita mdogo, tunahitaji kukula bado. Tunataka kukula bado. Kadogo kanataka kukula bado. Sisi hatuwezi kula, tuache kadogo. Heri huyo mdogo akule, si tukose. Akikosa pesa ya nyumba yenyewe, tunafungiwa, tunaenda kulala kwa majirani. Kosa bado, tukosa chakula, tunaombea mtoto mdogo. Sisi tunaweza lala tu hivyo. Bado iko fine bado. Dadu alikosana na mama, wakaenda. Tokeo siku sijaimwona tukiwa wadogo. Hadi wa leo, hatujui pahali dadu alienda. Lakini naweza kaka yenyewe, hata kama ananisikia, yenyewe ajue ya kufanya vizuri. Si ati wewe peke yake ndo anaweza saidia mama. Hadi mama anaweza jisaidia mwenyewe. Bora mtu akuwe na hope. Kibarua tu na kufua manguo. Akitoa kibarua ya kushukana bado nashukana. Naweza penda kutoka kwa street niende nisome, nirudi shule nisome, ni grow, nikuje nisaidia wenye kwa street kama mimi, niwaonyeshe bado Mungu wako, usiwai lose hope. Endelea bado na maisha, nimchukue pia nimsomeshe kwa tuka mimi asaidie wenzake. Naweza penda kuwa salonist. Aha. Ama salonist. Yeah. Ni nani ndio? So, hapo pia. Nimeka dredi. Ni wao matengeneza matuta. Eh. Yeah. Yeah. Bona salonist. Juu hiyo ndo talent yangu. Hii dunia yenye tuko, kila kitu ni vanity. Na tutakuja kuiacha hii dunia. Usikuwa tina mali mingi ujiringe nazo. Na kuna mwingine anaria na hawezi kujisaidia. Sio lazima mwenyewe ukuje unisaidie atuni niweze kupata hiyo nguvu ya atu nipate sponsor niweze kunisomesha. Sio lazima. But najua kuna mwingine unaweza saidia kupitiana na njia yangu. Unaona?
but ni kitu uchungu sana. What is wrong, honey? I got scammed at the market. This wouldn't have happened if you used Gigi. Gigi is a huge online marketplace where you can buy and sell goods such as cars, smartphones, or even houses. Gigi is absolutely free. Gigi! Wow!